Malaika wanaokulinda wewe wanaagizwa na Mungu, sio kwamba wewe ndio unayewaagiza. Kwenye Biblia yote tunaonyeshwa kwamba malaika ni watumishi wetu sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, lakini hakuna mahali ambapo tunaagizwa au tumepewa mamlaka sisi kwa sababu tuna Kristo Yesu ya kuwaagiza malaika. No, kwenye Biblia hakuna sehemu ambayo tumepewa mamlaka sisi kuwatuma malaika, hapana. Lakini Bwana yeye ndiye anayewaagiza malaika. Maana yake ni kwamba ili malaika wa Mungu wakulinde, ili malaika wa Mungu wakutumikie, ili malaika wa Mungu wakupiganie, wakusaidie, wakuokoe, maana yake ni kwamba ni lazima uwe na mahusiano na Mungu ambaye ndiyo mwenye malaika wake, ambaye ndiye mwenye maamuzi ya kuwaagiza malaika au wasiwaagize. Wewe huna uwezo wa kuagiza malaika. It is true, ni kweli. Kuna wakati ambapo tumekuwa tukiwaambia malaika kwa jina la Yesu, malaika na kuagiza 1 2 3, lakini kimsingi wa Biblia inakuwa ni kutokuwa na ufahamu na uelewa kwamba hilo si kweli, na kuna wakati mwingine kwa sababu hatuelewi inakuwa tu ni neema ya Mungu ambayo inaingilia kati kufanya, ili mradi tu imani yako wewe isifanyeje, isitindike. Ndio maana kuna wakati Mungu tu anafanya ili imani yako, kulinda imani yako isitindike ukaacha wokovu. Mungu anafanya, lakini kimsingi ni kila mtu ambaye yuko ndani ya Yesu, hata kama usipoagiza malaika kwamba mnilinde, sijui mfanye hivi na hivi, as long as uko ndani ya Yesu na maisha yako ni ya utakatifu, basi malaika wao ni wajibu wao kuhakikisha kwamba wanakutumikia, wanakulinda, wanakuokoa, kama jinsi ambavyo wanasema kwenye Zaburi 91:11 na 12, anasema kwamba kwa kuwa atakuagizia malaika zake. Unaona, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hapo anayeagiza malaika ni Mungu mwenyewe, wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao wakuchukue, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa unaweza kaona kumbe hata kuna ajali huwa zinatokea, unaona kabisa kwamba kupona hapa ilikuwa haiwezekani, huelewi umeponaje. Maana yake ni divine intervention, ni ulinzi wa kimungu, ni malaika wa Mungu ambao wameingilia kati kukuokoa. Mimi pia ni shuhuda, kwa sababu kuna ajali ambayo imewahi kutokea, watu wakawa wananipigia simu, umepona kweli? Kwa sababu ya gari ambayo, hali ya gari ambapo ilikuwa inaashiria kwamba mtu ambaye amekaa kwenye ile nafasi angekuwa pengine ameshakufa kabisa. Eneo ambalo nilikuwa nimekaa ilikuwa ni gari ndogo, ilikuwa nimebondeka kabisa upande wa juu hapa, kiasi kwamba watu ambao walikuwa wakiona ile gari walikuwa wanauliza nani ambaye amekaa hapa. Kila watu wakasema ni Yunji yuko wapi? Mbona hatumuoni? Yuko wapi? Wakawa naamini kwamba pengine nimelazwa, niko hospitalini au nimekufa kabisa. Kwa wakawa simu zikawa ni nyingi, napigiwa na wafanyakazi wenzangu, napigiwa na bosi wangu, wanauliza mara tatu, na bosi wangu kipindi hicho alikuwa ni Mhindi, anauliza mara tatu, anauliza uko salama kweli? Kwa sababu gani? Hawaamini kitu ambacho kimetokea, kwamba inawezekanaje mtu ambaye amekaa eneo kama hili ameweza kupona. Inawezekanaje? Kwa akili za binadamu, kwa fahamu zetu tunashindwa kuelewa, kwa sababu akili zetu na fahamu zetu zinaishia hapo. Lakini kama Mungu angetupa neema ya kutufunulia, tungeweza kusema kwamba niliona pengine mkono wa Mungu, au nilimuona malaika wa Bwana akafanya 1 2 3 ikatokea hivi na hivi. Lakini kwa sababu hayo mambo tumefichwa wengine, lakini tunaweza tukaona matokeo, kwa sababu hayo matokeo yanathibitisha hakika kwamba kuna mkono ambao umefanya kazi ambao hauonekani, kuna nguvu ambayo imetenda kazi ambayo haionekani. Kwa hiyo tunathibitisha wazi kwamba kumbe tunalindwa na Mungu kupitia malaika wake katika njia zetu zote. Kwa hiyo sasa, wewe ambao uko na Yesu Kristo, hata usipoomba ulinzi wa malaika, ukaambia si malaika mtumikie sijini na nne, no, wao watafanya kwa sababu ni wajibu wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenunuliwa kwa thamani, kwa bei ya damu Yesu Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu, kwa hiyo wao lazima wakutumikie. As long as tu unaishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, watakutumikia siku zote. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.